What's up, Cash Money, yo? I know, I was sitting there and I'm like, this nigga is stupid, man. You know what I'm saying? Cash Money! Ukiongea hivyo uwezi chaka kawaida. Unachekanga tu. Kama Churchill. What's up, man? How you doing? Yeah, I'm doing digital. How you doing, man? Come on, man. Sema Muguru. Jio unatokanga New York unapita Nairobi sio unaenda straight Meru. Sasa hata mkurubana ukuga wana mteze ba. Wewe bantu bana bare New York. New York ekariate ha. Ah New York bana edongi kavira bana. Ah Georgia. Ah Georgia au akuwe na Massachusetts. Eh Georgia na Massachusetts kuko sawa. Na Boston. Na Boston. Boston. Au kuenda Texas. Na hata bana kuko sawa. Au kuenda Texas. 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 Yo. Omeru wanakuanga wapi wengi? Na Siato. Ni Siato? Wanakuanga Siato. Ni Siato? Ndiyo raisi kupronounce. Vaz. Na Wakisi? Wakisi wako Massachusetts. Ni kina nani wanakuanga ni Minnesota? Ni Wakisi! Ni bado ni Wakisi? Ni Wakisi! Ama ni Wakamba? Wakamba wako DC Washington. Oh. DC. Washington DC. Cash Money, my favorite room, yo! What's up, man? Good to see you, man! Yeah, good to see you. You got him changed! I see you are still killing the look, man! Yeah! The look is there, you are here! The look! The look kaput! The look, Nyuri! Kidhura, you can't even get me. Where the hell do you think? Ata kupata fare, kurundi mail sahi. Sahi tunaoperate hapa. Kidhura. Unajua saa ingine, wakati COVID ndilikuja, before COVID ndikuje, yes. Mi nilikuwa nakaa Nairobi kwa sababu kuna kazi. Yes. Kuna kazi. Hata ikikuja hivi, nilikuwa nimebukiwa mara tatu. Hata simu zako sikuwa nachukua bro, sikuwa za nini. Tunasaidiana na nini. Alafu ikakuja. Sambaratika. Likuwa fikiri kusambaratika ni kizungu. So, venye ilifika hivi tu, kila kitu ika sambaratika. So, ukuwa. Hakuna kitu serious, ungefanya nini kitu serious. Na marriage is serious. Hata ile kuita msichana ati muenda date, na pesa gani? You are induced to unakaa mkwangu lini. Sa, unakuja kuntembelea lini. I'm working from home. Kuna msichana hadi niliambia aki na niliambia msichana hivyo. Sasa sikuja njoo wiki tu atujui wenye itaenda. Kama nikugufa tunakufa. So alikuja. Alikata. Alisema hiyo ni lemo. Waje nikwambie kwa nini hakukuja. Hata yako ana kitu. Hata ya COVID ilikuwa imemlemea. Pia ya kuwa na kitu. So, haukuenda Meru hii time yote ya COVID? Wakati walifungua, nilienda. Wakati kulikuwa kumefungwa. Wakati kumefungwa, sasa utaenda wapi? Utavukia mito wapi? Juu pale kumefungwa. Sasa labda uvukie ile mto iko pale Blue Post inaitwa aje? Ile inatoka Murang'a ile. Chania. Unajua ile ikuangi maji? Inakuanga supu, ni maji lakini. Imetoka Murang'a huko ni watu. Unaona ukienda kuangalia hivi? Aonangi samaki unaanga makabe nje mawaru. Ni sufuria za rorashe zimeanguka Murang'a. Murang'a ni wasupu. Murang'a ukienda hata rorashe, hata ule mama anakujanga. Unajua wewe ndio unajonga hiyo character. Sawa, habari zenu. Now that tumeomba karibuni sana. Shakura dio hiyo. Dive in.
Haikuangi karibu. Lakini, unajua tunasema hizi ni jokes. Hizi sio jokes. Okay, hizo ni jokes. Lakini, saa ingine ni vizuri pia tukue sina. Do you know kuna kitu unaweza pata, unaweza fanya, upate laana. Jesse, awezi enda kwa mluya, uwekewa chakula, uwekewa nyama, ugali, sukuma. Unaitisha kijiko. Unaweza jiletea laana hapo kimchezo mchezo. Na ni kitu niliambiwa, watu wakiwa serious. So, Njeri, whatever happens, please, kitu isiwe kunanganya uweke waru kwa samaki. Unaona? Kuna watu kama kina Luanda Magera wanaweza kulaani. Unaweza pata laana bure za watu wa Nyanza. Akipe tilapia na waru. What are you talking about, Siro? Unakumbo umasamaki unapata kiwaru ndani. Unapata kiwaru hapo hizo. Hapana. So unataka kuniambia watu wa Murang'a ndio walianzisha hiyo story ati unasikia kiwaru? Kwani kina nani usikie hiyo? Sikia kiwaru. Because the ones who understand potato language. Sikia kiwaru. Understand potato language so akiongea wanasikianga. Wanasikianga kiwaru kikubwa. Because how else would you explain that inasikia kiwaru? Hata ukasirisha mkikui mwenye kwa Amerika na kambianga, what are you talking about? Majine zao, ushesikia majine zao? Waruguru, warutere, waruige, waruru, waru. Warui. Kwa hapa say true. Ah! Seti yako inaweza bro. Mtu anaweza. Mimi wacha ni keti mrume. Jesse. Umefunga na kufuri. Tia. Jesse amefunga na kufuri ba. Ulikuwa ulianza kwa Karolini. Karoka kunyimana. Sawa. Yaka kaseti kako kwa sex, kako fiti. Naweza hata kukatia kanyama hapa kwa butchery. Kako fiti, fanya mambo yako. Usiingie huko. Kako fiti. Alafu huyu jamaa akupaint naye amepaint. Eh, huyu ni painter. Juu kambani kupaint ni kuzirai. Hapo. Hii texture na. Ukambani kupaint kuzirai. Ngai mwalimu, huyu amepaint. Mutoe ni nje. Kama kuna lugha unibamba bro, roho safi. Unasemanga Wameru ni wafani. Wameru nao ni wafani. Wameru ni city ni wafani. Wakamba. Wakamba sasa ndio definition ya wafani. Hata lugha yao pekee. Unajua Mkamba akiongea unaweza weka beats na igoe wimbo. Yumo tu hizo na wala na sasa kulusa na sasa. Ishakuwa wimbo. Ishakuwa wimbo. Unajua Wakamba wanahitaji bendera? Kivevelo. Unajua. Wewe kivevelo ni bendera. Unajua bike. Ile wimbo ya kivevelo haiga Yesu ni chogolo. Pikipiki inaitwa kisululu. Eh? What? Kisululu. Kisululu. Eh? Na okay, tena kisululu ba? Na bendera mazuri tu. Kivevelo. Unajua kale kawimbo. Kisululu na kivevelo. Kuna kawimbo kana semanga? Kibebelo cha Yesu ni chokiletu, eh? Yeah. Yesa. Ni bendera ya Yesu imeinuliwa. Eh? Iyo kama. Iyo benda wakama. Mi staki stories hako, jamaa tu antu. Hapo kwa kupenta mani. Alafu msea mekambia na hito Kanyuera. Sio Kanyuria bro, Kanyuria nika kukufa. Kanyuria nika kukufa. Si Kanyuria. Kanyuria. We, Moas Gerenji, si Kanyuria. Kanyera. We, buka Moas, kuja, Moas Gerenji. Si Kanyuria, man. Umse si Kanyuria. Uri Kanyuria waru. Kanyuria. Nazame waru. Ni Kanyuria. Kanyeria. Kanyeria. Kanyeria, si Kanyuria. Mimi mesikia, we, two and two, we unisikia aje wewe. Kanyeria. Kanyeria, hali sikia Kanyeria. Ni Kanyeria ama Kanyuri. Sasa, ule anasema story za waru, sijui tumuite Kanyeria waru, sijui. Kunyuri ni kukufa na sheng. Oh, kunyuria. Alicheza Kanyuria mkwanda. Alinyuria.
Sheng paka mdomo hii change. Ah, ukiongea Sheng lazima. Usiwahi cheza na waru moto mtu wangu. Utanyuria. Najita mabuda. Atakwambia buda akupe story ati buda. So lazima pia ke mdomo hivyo. Yeah, lazima ufanye hivi mtu wangu. Buda. Ni kumaanisha ka story kameshika vibaya sana. Uwezi jua labda hata anajaribu ku protect taxi na hapo hivyo isitoke. Nimepiga ngeta kidogo. Ah, mrome. Mimi hapana, mimi sitaweza kumaliza shule. Wewe ndio utafunga shule. Mimi. Inakupeleka aje? Mimi naona uko na show, uko sawa? Mimi niko sawa. Mimi niko sawa so. The thing is this. Huyu kina mwasu siende. Eh, ndio pia tuone kwa TV pamoja. Ule jamaa atatuchukua si wote watatu. Ule bwana nasikia nikiwa mfupi. Si acha kuua culture ba. Kama ni picha fanya hivi. Hii ni video. So, ni video. Hii ni video tu. Mwas, just angepiga magoti eh. Mimi nataka umse apime aseme hiki kitu inamaanishaje. Ai, yeye mwenyewe aiangalie. Ah, yeye, sasa wewe. Huyu kwanza apeane. Acha kuweka juu, kamera hazitafika huko. Sorry. Unajua bado hata tukiwa na wewe kamera zimenyonga kichwa. Kwanza sorry. Zimenyonga kichwa. Zime Hebu tuambie hii art inasemaje huko. Kwanza kabisa naona kuna ndume hapa. Ehe, ndume iko wapi? Kuna jamaa hapa. Ama ni mwanamke huyu? Hapana, mwanamke hizi kwa na maso hivyo na. Jamaa kuna mpaka Tupac. Ehe. Oh, ndizo hizi. Ehe, na hizi mamaso. Alafu hapa kuna kandege. Na kuna kingine. Hii ni monkey. Hako ni kandege hapo anako. Za monkey. Monkey aje iko na pick. Hii ni macho alafu mdomo ya monkey hapa. Bro, ni nini wewe na kunyonga leo? Mimi naona. Alafu hapa kuna kigogo. Unajua hornbill? Hii ni hornbill. Hii ni ndege iko juu sawa. This is ndege. Hii ni monkey. Sasa acha tuambie na mchoraji. So ukiangalia hii mkono imekashika hivi. Imeshika kama monkey shingo. Inakanyonga. Mikono zote ziko hapo. Si ati ana huyo anajisarenind. Choke. Mara kwanza mimi nilikuwa naona ni kama amekiburura. Na hiki ni kiombidho. Nilikuwa naona kama kiombidho na kingwenos. Ati ame? Naona ungeweka kiombidho. Amekifanya. Amekiburura. Kibendera. Wewe unisikia shangi ya Kimeru wewe. Sasa ni venye yako yaka kamoshi mtu angerani. Lakini huyu ni mtu tu anajisarenate. Acha tumwasa sema. Hii ni monkey. Kulingana venye mna explain hata mnafanya ni kasi juu sasa. Umenitoa sasa hata sijui. Nasikia tu. Hii ni nini ulikufanya? Mtu anajisarenate. Jamaa nilimagine jamaa anatembea akipiga flute. Jamaa aliingia kwa msitu akijifunza. Sasa venye kalishika alienda tu akipiga. All the way. Yeah. Okay, sasa, so hii ni nini? Ameattract ndege. Ameattract nini? Sasa hii. Kwa hivyo kuna monkey hapa ukweli? Hii rangi yenye iko around ina represent venye anakanyaga majani. Venye kuna mto inashuka na sio ulisema ya supu. Huko nyuma. Kuna two birds sasa tunamsikiza like. So hii ni bird ama monkey? Hii ni bird. This is very bad. It's a bird. Sasa juu umeshinda weka chini sasa. Weka hapa, niko sawa. So sasa wewe tufungie show sasa. Maliza. Show imeisha. Laleni. Atualale. Nikafiwe. Haya, show imeisha. See you next week. Asante sana Mwaske Renji. Ah, thanks Mazi. Cashman, Vita Mrume, yo, kama dawa, kama kawa, and of course, Raisu Mzuka. Until next Friday. Yeah, na wewe, Instagram zako. Ya, mimi naitwa Jasper Mrume kila mahali, na nyumbani radio inarundi. Inarundi, nyumbani radio, hapo YouTube. So mwingie msubscribe. Kabisa. Uni ule msee. Hebu jaribu kutuframe sisi wote kwa kamera vizuri. Nusu. Ah, tunataka kuonekana mpaka hapa. Mimi najisikia sisi wote mpaka hapa. Ona vile kitapotelea huku juu. Ona, hatuwezi unanyongwa kichwa. Apige magoti huyu. Wewe inama ndio sana.